Hamjambo nyote na karibu. Leo nitaghani shairi la mwandishi Alan Lumunyasi Chevukwavi ambaye anajulikana kama Mosha Shombo, anatoka Nairobi. Shairi lenyewe lina mada Uliwe na Fisi Yupi. Kwa jina lake Mwenyezi utungo naufungua, enyi mlo kwa ngonezi, amkeni nawambia. Tumevamiwa na wezi mafisi wenye tamaa, Huna, budi, kuchagua uliwe na fisi yupi. Kila fisi ana nembo, kitaka kumtambua. Tofauti ni maumbo, japo moya ni tabia. Wana makubwa, matumbo mate, wanakumezea. Huna, budi, kuchagua uliwe na fisi yupi. Fisi wa kwanza mwekundu, kinywa chake kapanua. Baba yake mwenye undu alikuwa kimlea. Alipenda sana mundu kwa wengine kutumia. Huna budi kuchagua uliwe na fisi yupi. Fisi mwingine kachungwa, nyama wamembania. Kwa juu huwa ni chungwa, ndani ndimu mekolea. Kale aliwahi fungwa, ndo huru wakamwachia. Huna budi kuchagua uliwe na fisi yupi. Tikiti maji ni fisi, umero umemwingia. Naye aomba nafasi ya mnofu kumwafua. Umeona yake kasi ya kuja kushambulia. Huna budi kuchagua uliwe na fisi yupi. Kuna asotaka fujo, ila nyendoni madoa. Hupenda penye vifijo, ili aje kutulia. Ndole zake para fujo, ataka kukurarua. Huna budi kuchagua uliwe na fisi yupi. Mwingine ni wakuranda, hapa kule aingia. Fisi huyu alivyopanda, maswali yanatokea. Unamtoka udeda, kula ndio yake nia. Huna budi kuchagua uliwe na fisi yupi. Ndugu zangu waungwana, fisi hawa mwawajua. Tafakarini kwa kina mkitaka kuchagua. Sitaki kusema sana, kalamu ninaitua. Huna budi kuchagua uliwe na fisi yupi. Shukran.